tetesi za sajili zinazungumza kwamba mwamba Alan Okello pamoja na Luis Jose Miquissone huenda wakarejeshwa kwa upande wa viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tukimgusia pia Suleiman Mwalimu huenda ni miongoni mwa wachezaji ambao wakajiunga na Young Africans katika dirisha hili dogo. Tuzungumzie hapa ubora wa Alan Okello, unaona nafaa kwenda Simba kama ambavyo wengi wanakuwa wanamnadi, lakini pia kurejeshwa kwa Luis Jose Miquissone. Nafikiri kwangu mimi ukimtazama Okello ni mchezaji ambaye anacheza timu yoyote hapa Tanzania kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa nacho, lakini pia tazama ni kiwango ambacho kimekuwa na muendelezo. Utakumbuka zaidi kwenye mashindano ya CHAN alikuwa na kiwango bora sana. Lakini hata msimu pia akiwa Vipers amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio. Si tu mchezaji ambaye anahusishwa kwenda kwenye klabu ya Simba pekee, ziko timu nyingi sana ambazo zinamhitaji ikiwemo pia Young Africans, lakini pia kuna ofa inasemekana atakiwa Katari kule, lakini pia Saudi Arabia kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa nacho. Nafikiri mchezaji kama Okello hivi sasa Simba akimpata, naamini nakwenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwenye nyakati ambazo wanazipitia hivi sasa kwenye timu yao, hizi ndio nyakati ambazo unarudi kwa Chama Kratos, unamhitaji mchezaji kama Chama Kratos. Mchezaji ambaye anaweza kuibeba timu pale ambapo unaona haiwezekani. Yaani ambaye anaweza kuyabeba matumaini ya wengi kwenye mechi ngumu. Rudi mechi kadhaa ambazo Simba aliona ni kama imeisha, lakini Chama akathibitisha hilo. Mbele ya vilabu kama AC Vita, lakini pia Kaizer Chiefs na vilabu vingine. Amewahi kufanya makubwa sana dhidi ya Nkana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliweka historia yake ya kipekee ambayo inakumbukwa. Kwa hiyo kwa hivi sasa tazama kwenye kikosi cha Simba hakuna mchezaji huyo ambaye unaweza ukampa matumaini makubwa ya kwenda kuibeba mechi kwenye nyakati ngumu na akakupa hicho kitu bora ambacho unakihitaji. Lakini kwa mchezaji kama Okello, na mimi mchezaji ambaye ukimpata atakwenda kukusaidia kwenye hilo, kwa sababu aina ya magoli ambayo anafunga, lakini vile ambavyo anavifanya akiwa ndani ya uwanja inawezekana vikakusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hadi hivi sasa Simba wanatafuta kocha ama wanatafuta wachezaji sio kwa lengo labda la kushindana kwanza ligi kuu. Lengo la kwanza ni kuvuka kwenye hii hatua ambayo wako nayo kwenye michuano ya kimataifa, yani kutoka kwenye makundi kwenda hatua ya robo finali. Yani hiki ndio viongozi wa Simba hivi sasa wanakiona na inawaumiza namna gani watavuka. Kwa hiyo inabidi upate mchezaji ambaye anatambua nini ambacho anakifanya. Mchezaji ambaye hatotegemea mbinu za mwalimu ama support ya wachezaji wenzake kuweza kudhibitisha hilo. Anaweza kuibeba timu kutokana na jitihada zake ndani ya uwanja akakunufaisha. Kwa hiyo kama unampata Okello kwenye ubora wake, naamini anakwenda kukusaidia pakubwa sana. Kwa hiyo unamtoa mchezaji kama Mutale unamleta Okello. And then tafuta mchezaji mwingine wa kumtoa, leta Miquissone. Miquissone amekuwa hatari sana huko. Anafunga magoli vibaya mno. Na sio tu anafunga magoli ya kawaida, afunga mabao mazuri sana kwenye kideo, lakini pia ana assist. Kwa hiyo kiwango chake kimerudi. Inawezekana iko ni ngumu sana viongozi wa Simba kufikiria hilo kumrudisha, kwa sababu tayari amesharudi na akashindwa. Lakini turudi hata kipindi cha Okwi. Wewe Okello na Luis Jose Miquissone, unawahitaji wote warudi ama mmoja wapo wamchukue? Wote wawili warudi. Sio tuseme sasa Miquissone arudi, Okello aje, si ndio? Okello aje, Miquissone arudi, sahihi, kauli nzuri. Yes, kwenye Kiswahili hapo imekaa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kwa hivi sasa Simba inakosa mchezaji ambaye anaweza kufungua fullback ya timu pinzani, ukuta. Ukuta wa timu pinzani namtegemea zaidi mchezaji kama Morris Abraham ambaye pia ni kama anakumbwa na pressure. Lakini kwa Jaisha Lea ambaye ndo alikuwa tishio msimu uliopita, ni kama msimu huu amekuwa kwenye down sana, kwenye kiwango chake ni kama kimeshuka. Inawezekana kimeshuka au makocha wanashindwa kumtumia kulingana na namna ambavyo Fadlu alikuwa anamtumia, lakini unamhitaji huyo X factor ambaye Fadlu amewahi kumzungumza, ambaye atakusaidia kuzishinda mechi ngumu. Kwa hiyo ukimpata Okello kwa hivi sasa utakuwa umepiga bonge moja la diri. Yaani kwa mimi hapa maamuzi ambayo nayafanya, mtoe mchezaji kama Shamuka Rabwa, mtoe mchezaji kama Joshua Mutale, tafuta mwingine wa kufa naye. Leta wachezaji watatu tu wa kigeni. Beki mmoja nao wachezaji wawili ambao nimewataja. Yani kuna namna ambavyo unaona kabisa Simba ikiwa kwenye wakati bora. Lakini kama watu pata mchezaji wa hiyo sifa ambayo tunaizungumza ama mwenye uwezo kufikia kile ambacho Chama amekufanya, inawezekana wakachelewa sana kufikia kule ambako wanahitaji kwenda. Lakini mara kadhaa Simba amekuwa akibisha hodi kwa Okello, na changamoto kubwa ikisemekana ni dau pia
pesa, kwamba viongozi wa Simba wana ile tunasemaje, mkono mfupi, hawataki kutoa kibunda. Simba wanajinyima vitu vizuri sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho wako nacho vikao vingi sana. Yani wakimtaka mchezaji watapeleka ofa ya kwanza, ikikataliwa tukakae tena bodi kujadili vipi. Hapo ndo napo feli. Tofauti na engineer, akimtaka mtu anahakikisha kweli kweli. Na mwenyewe anamchukua mtu na anamuingilia Simba tena msimu. Ili dirisha dogo. Kuna mtu anatoka pale Simba Yanga anapita na mtu pale. Sasa mwalimu ama nani? Mwalimu taarifa sekretari, engineer kashafika kule Wydad. Acha mambo yako basi. Selemani mwalimu amekuja kwa mkopo pale. Ukumbuke hilo. Kwa hiyo Simba ana jeuri ya kumzuia Selemani mwalimu. Tayari engineer kashafika kule. Kwamba anapita naye. Kupitia Aziziki ushawishi umekuwa ni mkubwa, anapita naye yule. Na Yanga wanamhitaji, na wakimpata yule. Kumbe ramani ipo hivi. Ngoja arudi huko Katari. Ngoja arudi uone. Tayari alishapeleka ofa ya kwanza, amezungumza na mchezaji 80%. Selemani anaenda Yanga. Unakumbuka Selemani Yanga anaenda kuchukua utawala kabisa. Hata kucheza yule akienda anaenda kucheza, kwa sababu kwanza